Mheshimiwa, itakuwa long term ama tu temporary? Nyumba ikiisha, kazi imeisha. Sini manyumba mingi sana jameni. Mpango wa nyumba wa mwaka moja wa kiserikali utaweza kuajiri vijana milioni mbili. Hii Kenya yetu tuko na vijana milioni tano ambao hawana kazi. Hao vijana ndio watapata kazi pale katika hiyo mpango wa kujenga manyumba. Na sisemi ati watapata katika actual ile nyumba ikijengwa. Kuna wengine wataajiriwa na kampuni za mapati. Kuna wengine wataajiriwa na kampuni za mawe. Kuna wengine wataajiriwa na kampuni ambazo zinatengeneza zile tiles. Kuna wengine wataajiriwa na kampuni ambazo zinauzika na maneno ya mbao. Kuna wengine wataajiriwa na kazi ya na kampuni zile zinatengeneza simiti. Kwa hivyo utakuta umeajiriwa katika factory ya simiti. Na sio kwa sababu ya hiyo factory, ni kwa sababu ya hiyo mpango ambayo ni ya kujenga manyumba. Ndio imeweza kufanya kampuni ya simiti ipate nafasi ya kuwa ina surprise miti mingi. Kwa hivyo itahitajika iajiri watu wengi ili waweze ili iweze kukimu to be able to supply the 10 ambayo imepatiwa na mijengo tofauti tofauti ili inajengwa kupitia hiyo mfumo ya manyumba. Kwa hivyo serikali ya rais inashughulikia vile alisema, ni ukweli, vijana ambao hawana kazi, wa bodaboda, wa mama wa mboga, au wote wanashughulikiwa kikamilifu kupitia ile mpango ambao serikali inaweka. Rais hakuwa anamaanisha ati apatie kijana wa bodaboda akuwe waziri, akuwe PS. Hapana, hakuwa anamaanisha hivyo. Alikuwa anamaanisha serikali yake itashughulikia. Kumbuka kitu ya kwanza alifanya ni kuhakikisha ile mpango ya Safaricom ya fuliza watu wale wamewekwa katika CRB wametolewa katika CRB. Na pia ile percentage ambayo ilikuwa unalipa ukifuriza ama ukikopa pesa imeenda chini. Hiyo yote ilikuwa inasaidia vijana wa bodaboda na wamama wa mboga. Kwa hivyo hatuwezi sema rais aja shughulikia hiyo maneno, lakini watu wa Azimio wanapenda kuchukua hiyo kusema atujaona kijana yote wa bodaboda amewekwa katika serikali. Hapana, haiko namna hiyo. Lakini wako vijana wa bodaboda na mama mboga mheshimiwa ambao wamesoma pia, wao wanastahili kuwa mkuu wa